afya, serikali ya Uingereza imepiga marufuku wasafiri kutoka Kenya kuingia nchini Uingereza. Hii ni baada ya Kenya kuorodheshwa kuwa na aina ya virusi vya corona vilivyo hatari na ambavyo pia viliripotiwa nchini Afrika Kusini na Brazil. Raia wa Uingereza tu ndio watakaokubaliwa nchini humo, tena kwa masharti. Wasafiri wanaotoka Kenya au wamepitia Kenya wakiwa safarini kuelekea Uingereza wameorodheshwa pamoja na wasafiri kutoka Ufilipino, Pakistan na Bangladesh ambao sasa hawataruhusiwa nchini humo. Marufuku hiyo itaanza kutekelezwa saa 10 alfajiri ya Ijumaa ijayo. Raia wa Uingereza kutoka Kenya hata hivyo wataruhusiwa kuingia Uingereza, lakini baada ya kutimiza masharti yakiwemo kupimwa corona katika eneo la kiingilio na kusalia karantini. Kenya sasa ni miongoni mwa mataifa 13 Afrika ambayo yamepigwa marufuku.